Banda ya kuwakumbuka watakatifu wote, tena na tena kwa amani tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji vyaheshimiwa vilivyoletwa na kutakaswa tumuombe Bwana. Ili Mungu wetu mpendwa, wanadamu waliyevipokea katika madhabahu yake matakatifu yaliyo mbinguni juu ya kiroho kwa manukato ya harufu ya kiroho, arudishie neema ya Mungu na karama Roho Mtakatifu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba itakatifu na ikiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, adhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Siku yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vifaavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na tubu, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu ya Kikristo kwa amani, bila maumivu, bila aibu, tena tuone tendo jema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Ukiomba umoja wa imani na ushiriki wa Roho Mtakatifu, sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu. Și ne învrednicește pe noi stăpânii cu îndrăznire fără de o sândă să cuteze, mă te chema pe tine, Dumnezeu.